خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Amina. Tumejumuika hapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya dua, na dua yetu ya Ijumaa huwa inakwenda kwa anwani duau qumqum ya habibi kamtanam, kwa ajili ya taalifu alqulubi, kuziunganisha nyoyo zilizohitilafiana. Lakini kwa kuwa mbele yetu kuna dua kubwa inayoitwa duaul ahlami, dua ya khawasi ya ndoto, tunazitumia hizi siku za Ijumaa pamoja na siku za Jumamosi na siku za Jumapili kugawa waraka kwa ajili ya maandalizi ya dua hii. Na waraka huu unapogawiwa huwa unagawanywa kwa dua maalum, dua ya khawasi ya ndoto. Kwa hiyo tuka cancel kwa muda dua ya qumqum ya habibi siku ya Ijumaa na dua ya ibtal sihri siku ya Jumamosi. Badala yake ikawa ni kuugawa waraka huu kwa dua ya khawasi ya ndoto, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2026. Ulimwengu wa ndoto katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu sana. Ulimwengu wa ndoto katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu sana, kwa kuwa unaweza kufikia mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Unaweza kufikia mafanikio ya kiafya kupitia ulimwengu wa ndoto. Unaweza kufikia mafanikio ya kiuchumi kupitia ulimwengu wa ndoto. Unaweza pia ukafikia mafanikio ya kibiashara kupitia ulimwengu wa ndoto, kama ambavyo unaweza kuyafikia mafanikio ya kimahusiano, mafanikio ya kibiashara, kukamilika kwa ahadi zako. Unaweza ukayafikia mafanikio haya kupitia ulimwengu wa ndoto, lakini lazima uwe unaota, na ukiota ukumbuke, na ukishakuwa unakumbuka upewe tafsiri. Kama ndoto zako zinabashiri mambo mazuri, kusiwepo vipingamizi katikati yako wewe na hayo mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, kusiwepo vipingamizi hivyo. Na kama ni ndoto mbaya, ufanye harakati za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaondoshe hayo mabaya uliyoyaona kupitia ndoto. Kwa hiyo unaweza ukawa unasikia tu dua ya khawasi ya ndoto, dua ya khawasi ya ndoto, lakini usijue dua hii ina faida gani kwa wewe muotaji, usijue. Hiyo basi, binadamu katika ulimwengu wa ndoto tunawagawa katika mafungu manne. Binadamu katika ulimwengu wa ndoto tunawagawa katika mafungu manne. Fungu la kwanza, wapo watu wanaoota ikifika asubuhi wanasahau kile walichoota, na hao ni wengi tu.
Hilo ni fungu la kwanza. Sasa tunaweza kusema watu hawa wanasahaulishwa vile walivyoviota, na kinachowasahaulisha yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani, yawezekana ikawa ni miguso ya kichawi, yawezekana wamehusudiwa au wamedhuriwa kwa macho. Kwa hiyo hao wanasahaulishwa. Lakini kundi la pili, wapo ambao hawaoti kabisa, hao zimefungwa ndoto zao. Yawezekana kilichofunga ndoto zao ni miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani, na kama sio mashaitani wa kijini, yawezekana ikawa ni hasadi zilizowakumba au vijicho vilivyowakumba. Ndoto zao zimefungwa, kwa hiyo hawaoti. Lakini kundi la tatu, wapo watu ambao wanaota, wanakumbuka. Kama ni mambo mazuri, kumekuwa na shida kuyafikia hayo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu katikati yao kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani au husuda za watu na vijicho vinawazuia kuyafikia mafanikio hayo. Au yawezekana kundi la nne, wapo wanaoota mambo mabaya na huenda yamewafika mabaya hayo, lakini hawana uwezo wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee hayo mabaya. Kwa hiyo binadamu kupitia ulimwengu wa ndoto wamegawanywa katika sehemu nne. Sasa wewe mwenyewe tazama, huko katika fungu gani? La wasioota, la wanaoota kisha wanasahau, la wale wanaota wanakumbuka, wanaota mambo mazuri lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo, au unaota ndoto mbaya lakini kumekuwa na shida kuyaepuka mabaya hayo. Wewe mwenyewe utatazama huko kwenye kundi gani. Sasa hii ni fursa ya kumwomba Allah, ni fursa ya kumbembeleza Allah, ni fursa ya kumlilia Allah ili atuondolee mashakili haya kupitia dua ya khawasu ya ndoto. Sasa kikubwa, maandalizi ya dua hii ni kupata ule waraka ule. Huu waraka umeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ambayo unapokwenda kwa shekhe ukamweleza shekhe, usiku wa kuamkia leo mimi nimeota. Kabla ya shekhe kukupa fursa, anatakiwa akuombee dua, akuambie khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi ninamuomba Allah akuepushie hiyo shari. Hii ni dua ambayo anatakiwa kukuombea shekhi kabla ya kumhadithia ndoto yako. Kisha akishakuombea dua hii, ndio anakupa fursa wewe ya kuhadithia ndoto. Utaihadithia ndoto na atakupa tafsiri. Akishakupa tafsiri, kabla ya kuondoka, kuna dua nyingine anatakiwa akuombee, na dua hiyo inafunguliwa na tasbihu Yunus, yale maneno aliyoyatamka Nabiyullah Yunus alipomezwa na chewa, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha maneno yanayofuatia Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abnau abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abnau amatika, na ni watoto wa mjakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako, madhin fina hukmuka, hukumu yako kwetu sisi imepita, adlun fina qadauka, yale uliyoyahukumilia kwetu ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba ewe Mola wetu, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ambalo umejiitia nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika,
au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yeyote miongoni mwa viumbe wako, au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. An taj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye Qur'ani kuwa ndio kilainisho cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na Qur'ani hii iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzani, na iwe ndiyo yenye kuondosha huzuni tulizo nazo, wa dhahabu humumina wa humumina, na Qur'ani hii iwe ndiyo sababu ya kuondosha dhiki na matatizo yetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Hizi dua mbili ndio zimeandikwa kwenye hii karatasi ambayo unapewa. Ukishapewa hii karatasi unaikunja vizuri, waizungushia nailoni, kisha waiweka kwenye mto wako, walalia kila siku unalalia. Lengo la hii karatasi, lengo la huu waraka, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, ikafungue ndoto zako, ikarejeshe kumbukumbu ya ndoto na kuondoa vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mafanikio ulioyaona kupitia ndoto. Lakini lengo la waraka huu ukaondoshe matatizo ambayo umeyaona kupitia ndoto. Lakini kubwa zaidi, pamoja na kuupata waraka huu unatakiwa uletwe hapa tarehe 1 mwezi wa 2 mwaka huu wa 2026 kwa ajili ya kuhitimisha dua yetu sasa na kupeana maelekezo mengine. Ni muhimu sana hilo kulizingatia. Lakini vikisaidiana na waraka huu, tumeanza kutoa kombe wiki jana, kombe ambalo nalo pia linafungua, linarejesha kumbukumbu na kuondosha vipingamizi. Kombe hili pia tunaligawa, na tuliambizana watu waje na chupa zao, watagawiwa lile kombe. Kombe ni maneno ya Allah, lakini yanayoambatana na dua hii. Ukipata kombe, kama ni chupa yako nzima au nusu chupa, wewe nenda kachanganye na maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Oga mara moja, usiogee chooni kwa sababu ni kuchafu na hayo ni maneno ya Allah. Usiogee bafuni kwa sababu ni kuchafu na hayo ni maneno ya Allah. Ogea sehemu ambayo ni safi. Kwa leo litagawiwa na kesho tutaligawa, na Jumapili asubuhi pia tutaligawa. Lakini Jumapili ya kesho kuta tutakuwa tuna dua kubwa tu ambayo itaambatana na kichinjo. Jumapili ya kesho kutwa, na kichinjo chenyewe ni ng'ombe. Sasa ni fursa leo, siku ya Ijumaa, kila mmoja atakwenda mahala ng'ombe alipoandaliwa, atashika kile kichwa cha ng'ombe, kisha atanuia, atasema: Mwenyezi Mungu, na kuomba umfanye mnyama huyu awe ni kafara ya matatizo nilionayo, na uniondolee matatizo yangu na unifungulie ndoto zangu. Unamshika yule mnyama, unanuia. Sheikh Abedi atakuelekezeni mnyama mahala alipo, mtakwenda mtamshika. Lengo ni kwa ajili ya kumwomba Allah ajaalie yule mnyama iwe ni sadaka ya kuondosha matatizo tulio nayo. Tutafanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na utaratibu. Tufanye kwanza hilo zoezi. Tutafanya leo jioni na kesho Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi watu watafanya manuizi. Mna matatizo mengi sana, kwa hiyo kichinjo hicho iwe ni kafara ya Mwenyezi Mungu kukuondoleni matatizo mlionayo. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.